wataona ya kwamba unaweza, wataona ya kwamba Mungu wako pamoja nawe. Hata kama wanakudharau leo, hata kama wanakutesa leo, hata kama wanakuchukia leo, wewe jitie nguvu. Wanaweza kuwa wanakudharau leo au na nyumba, wanaweza kudharau leo au na kazi, wanaweza kudharau leo au na mtoto, wanaweza kudharau leo au na kwako, wanaweza kudharau leo kwa sababu wewe unatembea omba omba wapi na wapi. Lakini kiliopo na kikubwa ni kwamba mtazamie Mungu na umuamini Mungu ya kwamba siku moja atakuja kukuinua, atakufanya mtu wa ajabu, atakufanya mtu wa baraka, atakuinua kiwango ambacho watu watashangaa, watakuwa wanatazamana wanajiuliza ni yeye ama sio yeye. Maana leo mimi nikitembea ukipatana na mimi hata utanijua. Nikiangalia picha ya zamani na ya leo zimetofautiana. Kwa hivyo wewe ambaye unatazama runinga hii, wewe ambaye unatazama chaneli hii, nataka nikutie moyo, nataka nikwambie ya kwamba kuna Mungu binguni ambaye anabadilisha maisha ya mtu. Usijidharau. Jambo la mwisho, hata kama haujasoma, kuna watu wajasoma wametutumia hiyo opportunity vibaya. Unakaa hapo unajidharau, unakaa hapo unakunywa, unakaa hapo tu mtaani unafikiria kuibia watu kwa sababu hujasoma, utaki kushughulika, utaki kufanya chochote. Unajua Mungu anachukia watu fuka, unaitwaje, wafivu. Yani Mungu anachukia watu ambao wanajikalisha hapo hivyo tu. Kuwa mtu wa kujituma. Hata kama hujasoma, enda kwa mjengo. Maybe pale kwa mjengo utapata nyota yako iko pale. Mtu wa kukushika mkono utampata pale. Utafanya kazi na bidii. Enda ukafanye kitu ambacho mtu anaweza fanya. Baraka zako ziko pale. Maybe hata uko pale wewe ni msichana hujasoma, unafanya nini unajidharau? Enda ngangana, tafuta hata njugu. Naona siku hizi kuna watu wanafanya hata oka hapa kwa barabara. Maybe ukiwa kwa hiyo barabara utapata hata mzungu atakwambia, "Eh, naona msichana uko na bidii." Kuna kijana mmoja alikuwa anafanya oka pale Mbagathi Way. Alikuwa anauza hizi soda za Coca-Cola. Lakini kwa sababu alijipeleka pale, kuna siku moja akauzia mtu, akamwambiaje, yani akaonyesha hiyo biashara yake vile ni mzuri. Huyo mtu kumbe alikuwa ni manager wa Coca-Cola. Akamwambia, "Hey, hivyo ndio unatufataizi kampuni yetu? Ebu kesho ukuje kwa ofisi yetu." Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba fanya toka mali ulipo, chukua hatua, usonge mbele. Baraka zako ziko huko mbele. Mimi kama ningeendelea kukaa pale singeweza kuchukua hatua yoyote. Lakini leo ninaendelea kwa sababu nilisonga mbele, sikujidharau, sikujidhalalisha, nilijitia nguvu katika Bwana. Kwa hivyo mpendo ambaye unanitazama, wacha Bwana kubariki, akutende mema, akutane pamoja nawe siku ya leo, na najua ya kwamba siku ipo yaja, utasimama na kushuhudia. Siku ipo yaja, walioona ya kwamba uwezi watakuja kunyenyekea, wakikuomba 200. Mimi leo wanaoniomba ni wengi na mimi uwapatia. Wanaotaka msaada kwangu ni wengi na mimi uwasaidia. Na hata wewe siku moja Bwana atapindua, atafanya maajabu ambayo mtu aweza kafanya. Kwa hivyo nataka ni chia hapo, maybe kama uko na jambo lingine la kuongezea. Yeah. Mesikia vile pasi amesema. Na ni mwanamuziki. Watu watakupata wapi? Nimesema kwa channel YouTube ni Pastor Lutomia. Facebook ni Pastor Lutomia. Instagram hivyo Pastor Lutomia.